We bow down tonight. For this is holy ground.
Tonight, we lift to Jehovah, we exalt in the name of Jesus. We give you praise, we give you praise, we give you praise, we give you praise tonight, we give you honor tonight, we give you glory tonight, in the name of Jesus. Where we want to touch, where we need one minute, where we need close. Simana utukufu ni zako, simana ni zako, tukufu ni wako Bwana. We give you honor, we give you glory. This is the day, this is the hour, it's a moment of greatness. We are in your presence. We choose to worship you, we choose to give you praise, we choose to honor you tonight. In the name of Jesus, just to declare that there is no other God. You deserve all the praise. You deserve all the worship. You deserve all the honor. You deserve all the glory. We lift you tonight. We call you awesome. We call you great. We call you mighty. We call you faithful. We call you awesome tonight. In the name of Jesus, sante kwa kibali, sante kwa neema, sante kwa wali huu, esima na utukufu, Bwana ni zako, uketie mali pa juu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mkuu sana, wewe uliyejaa uweza, wewe uliyejaa mamlaka, wewe uliyejaa nguvu. We lift you tonight. We give you worship tonight. We give you praise tonight. We give you glory tonight. In the name of Jesus. We love you Adonai. We love you King. We love you El Shaddai. We love you Adonai. We love you Jehovah. You're worthy praise. You're worthy honor. You're worthy glory. You're worthy praise. In the name of Jesus, sipokee sifa, pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Yesu. Sante kwa Bwana, uaminifu wako umetuweka umbali huu, upendo wako Bwana umetuweka umbali huu. Sifa zote ni zako, zote ni zako, utukufu ni wako. Leo katika Yesu, thank you for the victory you've assigned us. Thank you for the victory that you've given us in our days. Thank you for the victory. Thank you for the healing. Thank you for the power of the cross that is working in our lives. Oh God, we give you honor, we give you praise. In the name of Jesus, mtakatifu, mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe. We lift you
We lift you, Jesus. We adore you. Rakazaya de mazaya, rikata la babuza, rebe zeke de ma, riade de bo zokoya de maya. We lift you tonight. We lift you tonight. We lift you tonight. We lift you tonight. We give you honor. We give you praise. We give you worship. We give you worship. We give you worship. We bow down and worship you. We bow to worship you. We bow to lift your name. We bow to exalt your name. You are a glorious God. You are a powerful God. You are lifted. You are exalted. Almighty, faithful. We call you faithful. Your name is faithful tonight. You are so faithful to us. We call you awesome. Your name is awesome. You've been awesome even in this place. We call you great. Your name is great. You've been so great to us. We call you mighty. Your name is mighty tonight. You've taken us to heart. We lift you. We exalt you. We call you glory. Your name is glory. We give you praise. Honor, we call you gracious, we call you everlasting God, everlasting to everlasting. Your faithfulness has taken us. We give you praise, we give you worship, we give you honor, we give you glory. We Zakaya Dede Rikatalabaya Rebe Zeke Dede Maza. We give worship, we give you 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 worship. You deserve all the glory, you deserve all the honor. In the name of Jesus, in the name of Jesus, you deserve it. You deserve it tonight. You deserve it tonight. You deserve it tonight. You deserve all the worship. You deserve all the honor. In the name of Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Father. We honor you, Lord. We honor you, Lord. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Oh, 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 oh.
Tunakuabudu Bwana, tunakusifu Mwokozi, wewe ni wa ajabu, wewe huna kama wewe. Father, we give you praise. Father, we lift you. Father, we honor you. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme. Falme zingine hazina nguvu. Wewe ni msaada wetu Bwana. Wewe ni kimbilio yetu. Wewe ni kila kitu kwetu Bwana. Mfalme wa wafalme. Una majina mazuri. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuitwa majina mazuri. Wewe ni Ebeneza, wewe ni mfalme wa wafalme, jina lako kuu sana. Wewe una uwezo mkuu. Tumekuja tukuabudu Bwana, tumeingia tuliimidi jina lako, tumeingia tukusifu Bwana, tumeingia tukiri hatuna jina lingine. Hatuna mfalme mwingine wa kuabudu. Hatuna mwingine wa kupa sifa. Wewe ni Baba. Wewe ni Mungu mkuu. Kando yako hakuna mwingine. Kando yako hapana jina lingine. Jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. Jina ili tukilitaja mambo yanabadilika. Jina ili tukiliita, yeye ni mwaminifu wa kuitika. Wewe ni mwaminifu wa kuja na kufanya miujiza. Yeye tukimuita na kumwamini anasababisha mabadiliko. Ndio wewe tunakuita usiku wa leo, maana majina mengine yametufeli. Wewe ni Baba, Baba yetu. Kando yako hatuna mwingine. Kando yako hatuna jina lingine. Tunakuimidi Bwana, tunakupa sifa. Pokea heshima na adhama, pokea utukufu wote. Nani kama wewe? Nani alingane na wewe? Nani afananishe na wewe Bwana? Tunakusifu, tunakuinua Bwana. Asante kwa fursa na wakati kama huu Bwana. Tuko katika nyumba yako na tunajua yote yanawezekana kwenye uwepo wako. Vitu vinabadilika. Hakuna mwingine. Hakuna jingine ngumu kwako. Wewe unaweza yote. We thank you Jesus. We bless your name, Lord. We give you praise. We honor your name. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwaminifu. Wakorintho wa pili, kifungu cha 4 mstari wa 13. 2 Corinthians 4 verse 13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Amen. Amen. Biblia inasema kwa kuwa tuna roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Amen. Tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kuturudisha pamoja nanyi. Amen. Ninaangazia sana mstari wa 13 ambao unasema kwa kuwa tuko na roho ile ile imani. Amen. Tuko na faith. Tuko na imani na tuko katika mwezi wetu wa divine. Tuko na divine settlement. Amen. Divine settlement. Amen. Tunataka tukatulie. Amen. Kila mmoja wetu ana kitu ambacho anataka kitulie, na kwa roho hii ya imani, ningependa tuende mbele za Bwana kwa imani. Inua imani yako zaidi, muamini Bwana, nena maneno. Nenda mbele za Bwana, zungumza kitu, kinenee, hiyo hali inenee kwa imani. Tulinena, walinena, nasi tunanena. Amen. Kwa imani, imeandikwa tuliamini. Tumeamini, tunataka settlement. Kila mmoja yetu ameamini ya kwamba
anataka settlement katika ile area ambayo uko kwayo. Amen. Na ni ukweli ya kwamba Mungu atatuseto. Bwana asifiwe. Tumeona matokeo, tumeona vitu, tumeona Mungu akituseto hata usiku wa leo. Hiyo hali ambayo imekawia, hicho kitu ambacho umemwamini Mungu kwacho, tuna uhakika ya kwamba tunaamini na tuna imani itakuwa settled. Amen. Itakuwa imetulizwa. Kwa hivyo ningependa tuende mbele za Bwana. Inua sauti yako kwa imani. Labda unaona inakaa ngumu, labda unaona imekawia, labda hiyo hali ya afya, labda huo ugonjwa, labda hiyo promotion, hicho kitu ambacho unakiamini, hiyo land, hiyo gari, hiyo kitu ambao unaamini, inua sauti yako. Tuko katika uwepo wa Mungu na chochote chaweza kuamini kutandeka kwa imani ambayo tuko nayo usiku wa leo. Mwambie Bwana, mweleze hiyo ali, mwambie hata kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kusettle the ark. Mwamini Mungu, mwambie tunakuamini kwa fans, tunakuamini Bwana kwa pesa, tunakuamini Bwana kwa magari, tunakuamini Bwana kwa vitu ambavyo vinaonekana vigumu kwa macho ya mwanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Kwa hivyo hata bila wimbo mwambie Bwana, mweleze hiyo hali. Yeye Biblia inasema masikio yake hayajafungika, mkono wake ni mrefu, utakufikia leo, utakuinua. Tunakataa hali zetu za zamani, tunakataa mahali ambapo tumengangana. Tunaamini Mungu, ndio sababu tunatangaza. Biblia inasema utatangaza jambo na litathibitishwa. Litangaze leo, tangazia kanisa, tangazia jamii yako, tangazia ndugu zako na dada zako, familia yako kwa jumla, watangazie kwa jina la Yesu. Tunakuamini Bwana, tunakuamini kwa sababu ya divine settlement, divine settlement, divine settlement of every area in our lives, areas of health, areas of promotion, areas of everything that we need. Lord, we declare and we believe that it is going to happen. Doesn't matter the issue now, doesn't matter whatever it is happening, doesn't matter the situation, doesn't matter whatever has taken time. My God, my Father, the one who was, the one who is, and the one who is, my God, we believe in you. Your name is Yahweh. Your name is Emmanuel. You will never forsake us. You will never leave us, even in this season of divine settlement. Oh God, we ask you to settle us. We ask you for divine settlement. We declare divine settlement in every area of our lives, in every area of this church. Tunatangaza kutulizwa kwa kiungu. Kila hali ambayo inakaa imengangana, tumengangana nayo. Kila hali ya kungangana kifedha, kila hali ya kungangana kijamii, kila hali tumengangana nayo Bwana, tunakuamini. Tunakuuliza Bwana leo, fanya ikadhibitike, fanya ikatulie kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana tunakuamini hata kwa ajili ya settling the ark. Bwana, safina itakapotulia, tutakupa sifa na heshima. Lakini Bwana tunakuomba fedha ambazo zinahitajika, zile pledges ambazo tumefanya, Bwana tupe fedha za kusimama na hiyo kazi. Bwana ifanye ikadhibitike. Kila hali machoni pa mwanadamu ambao inakaa kwamba imekwama, tunaikwamua sasa kwa jina la Yesu, kwa imani, kwa neno lako ambalo nasema, kwa imani tulinena na litathibitika. Tunatangaza leo kila kitu, kila kizuizi cha fedha zetu, kila kizuizi ambacho kinafanya slow ya kuseto the ark, tunakiharibu. Tunatangaza ya kwamba inathibitika, kila maneno mabaya, kila negative words ambazo zimenenwa kuhusiana project, tunatangaza inafanikiwa, inafanikiwa kwa jina la Yesu. Tumepasa sauti zetu Bwana kwa imani usiku wa leo, tumeungana kwa pamoja Bwana, tunatangaza ya kwamba inathibitika, inafanyika, inatendeka haraka, hata vile ambavyo hatukuweza kuwaza, mawazo yetu Bwana vile alivyowaza Bwana, tunakuamini Bwana, sababisha divine settlement katika maeneo yote ya kanisa, wahuduma wote Bwana, na waombea divine settlement,
kila mmoja ambaye anaitanishwa na kanisa ili familia zetu, familia za kina mama, familia za kina wazee, familia za vijana na watoto, kila hali ambao imekaa kukawia, Bwana tunaitangazia usiku wa leo ya kwamba inatimia, inatulizwa. Ndio sababu tulikuja tutangaze, ndio sababu tulikuja na hatujanyamaza. Tunatangaza hiyo hali ya ugonjwa inapona, inakwisha. Hayo magonjwa ambao yamekawia kupona, tunatangaza yanakwisha, yanatulia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo saratani, hiyo corona, hiyo high blood pressure, tunaitangazia leo. Hicho kichwa ambacho hakiishi, hiyo malaria ambayo imekuwa imekwama, tunaitangazia leo kwa mapigo ya Yesu tuliponywa. Tunatangaza uponyaji kwa nchi yetu ya Kenya, tunatangaza divine settlement in the name of Jesus. We decree and declare there will be divine settlement in this country in the name of Jesus. Let there be divine settlement, Lord, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for divine settlement. Lord, we thank you for everything that you are doing, every project, Lord. We decree and declare it is happening, it is settling in the name of Jesus. May you settle us. We worship you, Father. We declare you are mighty, Lord, in all your doings. You are able to do exceedingly abundantly above all that we ask or imagine, Lord. It is happening. Nothing is impossible with you, Lord. You don't know impossibility. You don't know impossibility, Lord. There is nothing that you cannot do, Lord, in the name of Jesus. Father, whatever has taken time in our families, we pray tonight that, Lord, you will settle them. Settle our brothers. May you settle our sisters. My God, settle our parents. We decree, Jehovah, divine settlement of our people, wherever they are. They have struggled with issues. They have struggled with sicknesses and disease. Lord, God of healing, may you settle them. May you settle them in the name of Jesus. In the name of Jesus. Those that have experienced rejection, we declare, Lord, it is now changed. They will attract favor. They will attract favor in the name of Jesus. Father, we worship you, Lord. Tangazia watu 2000 ambao tunaamini pale kwa ile kanisa mpya, tuwaite. Ita watu, ita wanabiashara, ita watu wa kila kaliba, waite leo, siku wa leo. Amini Mungu, wanakuja. Mungu alituahidi ya kwamba ni nyumba ya watu 2000 na zaidi. Usiku wa leo watangazie, watumie neno la imani. Tangaza kwa kina mama, tangaza kwa wazee, tangazia vijana wa mji huu na miji ambao iko surrounding. Tunatangaza kwa jina la Yesu, there will be people more than 2000. We call unto them in the mighty name of Jesus. Inua imani yako, waone wakija. Inua imani yako usiku wa leo, waone. Angalia hiyo picha, watu 2000, waite kwa jina la Yesu, waite hata kwa majina. Hata wale unawajua, waite kwa majina. Tunatangaza inafanyika, inatendeka. Hii sio ndoto. Bwana, wewe ni Mungu wa kufanya vitu zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Hata kama hatujawahi fika mahali hapa 1000, Bwana, tunaona watu 2000, tunaona watu 2000, wazee kwa vijana, wanabiashara, watu wa taaluma mbalimbali. Tunawaita kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa jina la Yesu, waachilie katika kila eneo, katika jina la Yesu Kristo. Pembe nne za nchi hii na ulimwengu mzima, tunatangaza ya kwamba watakuja. Tunatangaza inafanyika kwa jina la Yesu. We thank you, Lord, and we bless your name. Father, we give you praise. Father, we honor you. We love you, Lord. We say thank you, Jesus.
Father, we thank you. We bless your name, Lord. Thank you, Jesus. Ngependa ufungue kinywa chako kwa shukrani. Ukimwambia Bwana alinde jamii za wachungaji wetu. Taja kila familia ya wachungaji ambao wanatuhudumia kila wakati. Mwambie Bwana awaseto kila hali ambao ijaseto kwa shukrani. Mwambie Bwana tunakushukuru kwa sababu ya wachungaji. Wao wamekuwa sehemu yetu, wamekuwa kitulisha pamoja na watoto wao. Watangazie settlement in the name of Jesus. Settlement in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for our pastors. Lord, may you bless them. Lord, may you favor them. We thank you, Lord, for blessing us, Lord, with pastors, men of God, Jehovah, those that have been feeding us every time. Jesus, we ask you, Lord, that you may bless them, bless their children, bless their working places, Lord. May you, Lord, give them divine settlement. Settle them, Lord. May you settle their lives. May you settle their families. Settle them, Lord, in the name of Jesus. Bwana tunataja Bwana wachungaji hawa ambao umetupatia. Tunaombea Pastor Steve pamoja na Pastor Miriam. Tunakushukuru Bwana kwa watoto wao. Tunawashukuru Bwana kwa huduma ambao uliotia ndani yao. Wabariki, wainue viwango vya juu Bwana, kila hali ambao imekaa kukwama maishani mwao, kila huduma ambao imekaa kukaa Kenya peke yake, wapeleke viwango vya inchi za nje. Wapanulie Bwana mipaka yao, watoto wao wasipate aibu yoyote. Magonjwa sio sehemu yao, kuwa chini sio sehemu yao. Tunatangaza baraka za kiungu maishani mwao. Tunamwombea Pastor Kaumbulu Bwana Joseph na Pastor Faith. Tangaza neema na kibali ni sehemu yao. Tunashukuru kwa sababu ya watoto wao. Bwana wabariki, wainue, wapeleke viwango vya juu. Kila ugonjwa yoyote tunaukataa maishani mwao. Kila promotion ambao Bwana umeiandaa, tunaidai sasa ikaje kwa haraka.
kila hali ambayo imekwama maishani mwao utawaseto kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya kila kitu utatenda maishani mwao kwa jina la Yesu. Tunamwombea kasisi Peter Klonzo na mke wake Pastor Damaris. Tunakushukuru kwa sababu ya watoto wao, neema na kibali kikawafikie hata wakihudumu sehemu mbalimbali. Bwana tunanena ulinzi, ulinzi wa kiungu, divine protection, divine favor, divine anointing in the name of Jesus. Hawataibika siku hata moja, watoto wao wataenda viwango vya juu. Tunatangaza kila kitu ambacho kimekwama maishani mwao kinavunjiliwa mbali kwa jina la Yesu. Kila hali ambayo inakaa kukwama, Bwana iondoe kwa jina la Yesu. Tunatangaza promotion, tunatangaza viwango vya juu, huduma ya kimataifa kwa jina la Yesu. Wape watu watakao simama nao, wape watu watakao support ministry hii, wape watu ambao watawakubali. Tunakataa kila rejection, maneno ya zamani yaliyonenwa tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kila kitu ambacho kimezungumzwa kinyume nao na huduma zao. Tunatangaza kuadhiri mataifa kwa jina la Yesu. Tunaamrisha baraka za kiungu leo pamoja na jamii zao. Shaheba tayalas. Kila yeyote ambaye anang'ang'ana kwa jamii zao, Bwana ukawabariki. Kila ugonjwa ambao umekwama kwa jamii za wachungaji, wazazi na watu wao, tunawatabiria neema na kibali. Bwana tunakushukuru. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, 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 asante kwa kanisa hili. Ombea kina mama, waambie asante kwa sababu ya kina mama na wazee na wanarika. Tukatae kila kifo cha mapema. Tuamurishe hata watoto walio shuleni, tutangaze damu ya Yesu. Tukatae kila kuchomwa kwa shule, tuharibu hiyo roho ya kishetani. Tukatae watoto wetu kufia mashuleni. Tukatae corona kuangamiza watu wetu. Tunatangaza kwa jina la Yesu kila mmoja ambaye anaitanishwa na kanisa ili, Bwana, na branches za kanisa ili watabarikiwa, watainuliwa. Kila ugonjwa wa kishetani, kila corona, tunaitangazia kutokuwa na nguvu maishani mwao. Kila mtoto ambaye anaitanishwa na nyumba hii, tunamtangazia neema na kibali. Kwa akiwa shuleni, tunatangaza damu ya Yesu, hawatakufa mapema. Kila kifo cha mapema, kila kifo ambacho kinawaua, tunakataa. We rebuke every premature death in the name of Jesus. We declare and decree they are blessed. They are the head and never the tail. Wataibuka washindi kwa jina la Yesu. Tunakusifu Bwana. Asante Bwana. Asante. Tunakushukuru. Ambia Bwana asante kwa sababu ya ibada ya Jumapili. Tutangaze miujiza, maajabu. Kile ambacho tutaomba kinafanyika. Tukatae ibada za kawaida. Tuweke expectation. Watu wakawe na expectation. Tutangaze ibada ya Jumapili itajawa na miujiza na maajabu. Bwana ukaponye kwa ibada zetu. Bwana ukaweke uhuru kwa ibada zetu. Tunakataa kila kung'ang'ana. Tunakataa kila iche zozote. Bwana, hata online service tunatangaza, online space tutapata upenyo. Tunatangaza kila kizuizi, kile chochote ambacho kinazuia watu, tunakikataa, tunaharibu ibada zetu. Ukaponye wapendwa, ukawahifadhi, ukawalinde. Wewe ni mwaminifu Bwana. We thank you Jesus. We thank you Lord. Watu wana events mwaka huu, wana maharusi na vitu vingine. Tutangaze upenyo, tangaza upenyo kwa vijana wetu, wale ambao wana functions. We declare breakthrough, breakthrough in the name of Jesus. Provision in the name of Jesus. There will be breakthrough. Everything that the enemy had planned before, we destroy it in the name of Jesus. Tunatangaza upenyo kwa harusi itakachofanyika mahali hapa. Tunatangaza upenyo. Tunakataa kizuizi. Tunakataa kile kimpango mbaya wa shetani. Tunaamrisha fedha za kusupport hizo events kwa jina la Yesu. Tunaamrisha Bwana
baraka za kiungu kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. We thank you Jesus. Asante kwa neema. Asante kwa kibali. Bwana, ibada hii ni kwa ajili yako. Tuendelee hapo Bwana, tutakapoenda kusikia neno na kukusifu. Bwana, tuachilia kibali chako. Kubali ibada hii Bwana, ni kwa ajili yako tumekuja. Kila mmoja aliyefika leo Bwana, na wengine ambao walitamani na wakuweza Bwana, tunaomba neema, tunaomba kibali, tunawaombea Bwana ukawabariki. Kila yeyote alikuja akikuamini kwa divine settlement, Bwana tunakuamini. Settle them Lord. We lift you and we honor your name. Thank you for every opportunity. You are God. You cannot be defeated. You are able to do everything Lord. We love you and we trust in you. In the name of Jesus we pray and also believe. Amen, amen, amen. Amen. Wapi shangwe na vigelegele gelele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asanteni sana kwa kufika kwa ibada ya leo. Tunataka kumsifu Bwana kwa nyimbo mbili, kisha tutapokea mchungaji na neno na tutabarikiwa. Amen. Ningependa ni hesabu 1, 2, 3 kisha tuwakaribishe waimbaji. Amen. Amen. Na tujaze hii nyumba na shangwe. Tuko wengi sana. Kama umeketi na uhumwi na miguu na unaweza ukasimama, tunaomba usimame tukimsifu Bwana. Amen. Hii ni ibada yetu na tunafurahia. Amen. Amen. 1, 2, 3 Hallelujah. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. We give you praise. Whoa. Makofi kwa Yesu. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, Baba, pokea sifa. Hey Baba, twakupenda, twasema pokea sifa. Hey Baba, hey Baba. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, wastahili, twasema pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, watupenda, twasema pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, baba, daddy, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. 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 Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, watutosha, twasema pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Kigelegele na shangwe. Jehovah, you are milele. Mataifa, tumsifu Yesu you are. Sema, you are Jehovah.
mataifa, mataifa, yote tusifu Yesu yu hai. You are Jehovah, you are milele, mataifa, tumsifu Yesu yu hai. Sema, you are Jehovah, milele, you are milele, mataifa, tumsifu Yesu yu hai. Sema, you are, you are Jehovah, hey, you are milele, mataifa, mataifa, tumsifu Yesu yu hai. You are Jehovah, you are milele yote, mataifa, twakusifu wewe yu hai. Twasema, you are Jehovah, hey, you are milele, mataifa, mataifa, tumsifu Yesu yu hai. Come on, sema, you are, you are Jehovah, milele, umeshinda kifo, you are milele, oh, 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 mataifa, tumsifu Yesu yu hai. Sema, you are, you are Jehovah, ni wewe peke, you are milele, mataifa, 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 tumsifu Yesu yu hai. Bwana, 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 wewe wasahili, Bwana, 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 milele twakupenda, Bwana, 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 Bwana Yesu, hakuna kama wewe, Bwana, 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 Bwana.